wanawake wawili kwenye Biblia, mmoja alitwa Ana na mwingine aliitwa Penina. Penina kajaliwa na watoto, Ana kujaliwa na mtoto. Ikawa uchochezi kwa Ana kila siku yo. Ana akipita Penina na mtupia sumu. Watoto wako uliwakulia wapi wewe Ana? Penina kamsumbua Ana, Penina kamkosesha Ana amani. Ana akakaa akiumizwa kwa moyo wake, kajifikiri sitamgombeza Penina, kajifikiri sitajibishana na Penina, kwa maana anayoyaongea ni ukweli. Kusema kweli mimi sina mtoto, kusema kweli yeye ana watoto. Ya muhimu nitafanya, nitamwendea Muumba wangu aliyeniumba kama yeye, aliyemupa watoto kama yeye, na mimi anikumbuke kweli, na mimi anikumbuke kweli kama alivyomkumbuka Penina. Unikumbuke Bwana ili jina lako litukuzwe. Unikumbuke Bwana adui washangae. Unikumbuke Bwana, unikumbuke Bwana, ushuda Bwana, unipe ushuda wangu. Penina, una nini na Ana? Penina, Ana kakufanyia nini? Una tumbo la kwako, Ana naye ana la kwake. Kama wewe ukajaliwa mtoto mbele, ni Mungu amekupa. Kila mtu na wakati wake. Wengine wanatembea na ahadi za Mungu. Ana kachukua mimba kamzaa mtoto wa ahadi, akaitwa Samueli, nabii wa Israeli. Mbona wa kwako Penina hatuwajui kwa Biblia? Ana kabarikiwa na Samueli. Penina funga kinywa, Ana amezaa mtoto. Penina funga kinywa, utamshutumu kwa lipi tena? Unikumbuke Bwana ili jina lako litukuzwe. Unikumbuke Bwana, unikumbuke Bwana, unikumbuke Bwana. Hallelujah. Ili nikushuhudie, ushuhuda Bwana, unipe ushuhuda Bwana, unipe ushuhuda wangu. Wengi wako kama Ana makanisani, wanangojea muujiza kutoka kwa Mungu. Usiseme Mungu amechelewa, atakubariki tu. Ya kwako itakuwa kubwa sana kama ya Ana. Utaacha historia duniani. na wengine wako makanisani wako kama Penina. Kazi yao ni kuleta vurugu, kwa maana Mungu amepeana vipawa mbalimbali, wivu imewatesa. Tulia wewe Penina, Mungu anajua walio wake. Tulia wewe Penina, atashughulikia watu wake Mungu. Ukiwacheka leo, wanaenda piga historia. Ukiwaona leo hawafai, kesho utashangaa Penina. Mungu wa ana yuko.